kuna watu wengi walijiuliza tunapenda kuona sana ukishuhudia mechi za timu ya taifa, lakini kwenye mechi ya historia ya Burundi, Burundi na Gabon hapa nyumbani haukuwepo, vipi? Kweli nilikuwa na nia kufika, nilikuwa na kufika, ndio maana kipindi mechi ilikwisha siku nilikwenda kuomba pongezi wachezaji kwa sababu sikutaka kufika pale kutokana na maneno ambayo walikuwa shaongea, sio mara kwanza. Nadhani kuna mechi ile miaka mitatu inapita kama miaka minne waliwahi kuniita. Na siku niita kuzuia federation na ni ku stade pale. Wanasema ulisema usiingie wewe eti unaroga timu ya taifa. Walisema nilizuia pale. Ku stade ndio mtu akaona aibu, watu wakaona aibu, watu wanakuja akasema muache ingie. Sasa niliufia isitokee tena kuja hiyo mbele ya watu na ambaye ni match final, match capital, patokee maneno baadaye. Acha ni wasupport wenzangu, nitawatazama kwenye TV mechi ikiisha. Ngoja leo tukipata ushindi nitawafuata. Nadhani wachezaji wenyewe wako mli wanajua. Kabla ya mechi nimwandikia wao, karibu na wachezaji wengi wote nimwandikia haya na kurasa na chikazini. Tupate ujisikalifie. Sasa niliufia kwa sababu hata kufederasio maneno yalisemekana kabisa. Nina uhakika na nimewaambiwa, nasema kama sijuti eti mimi nafanya kama vitu nataka kuwafanyia kibaya kwa roga. Mimi nilimwambia mpaka kiongozi na nini. Supply kiza kima kitofu. Kama mimi wananiwazia hivyo na wanasema hivyo, waambie wenyewe walete mtu ambaye wanataka atawasaidia wafunge hiyo match. Mimi nitatoa franga zangu nimpe ili washinde hiyo match. Waone kama mimi siwezi kufanya ujinga kusema eti mimi nifanye nchi yangu ishinde. Kwa faida gani? Tafuta mtu mwenye anajua atawasaidia washinde. Aje mimi nimpe pesa zangu, mimi nimpe ili nchi yetu ishinde. Please subscribe, hizo kwenye kengele. Niko TV, usisahau ku like, share na ku comment. Asante sana.